hawa ambao tuko nao geni mabeauty pamoja na grupu yake kutembelea kwenye kituo changu cha madrasa katika mji wa Maji ya Chumvi. Tunashukuru sana na tumefurahi kuja kwetu. Mwenyezi Mungu awajalie kheri, Mwenyezi Mungu awapatie baraka, Mwenyezi Mungu awapatie afya, Mwenyezi Mungu awalinde na maana mahasidi, awapatie kila la kheri inshallah katika maisha yao. Na sadaka hizi ambazo walikuja nazo hapa kwetu, hiyo ni sababu yao kuingia katika pepo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiu al-alim, wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma inna nasta'inuka wa nasta'inuka adiyanana wa anfusana wa amwalana wa kulla shay'in a'taytana. Allahumma ij'alna fika nafik wa amanik wa jawarik wa 'iyadik min kulli shaytan marid wa jabarin 'anik wa bi 'aynin wa bi hasadin wa bi sihri wa bi fitna wa bi jinn wa bi kulli sharri innaka 'ala kulli qadir. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina 'adhaban nar bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil 'alamin.